Akiwa miaka 21, Simone de Beauvoir alikuwa mtu wa umri mdogo zaidi kufanya falsafa chuo kikuu tajika nchini Ufaransa. Alipata alama za juu sana, lakini mara tu alipoelewa vyema kanuni za falsafa, alitaka kuzivunja. Alikuwa amefundishwa kuhusu nadharia ya Plato ya maumbo, ambayo ilipuuza ulimwengu wa kimwili kama kivuli kilichokosewa cha kweli za juu zisizobadilika. Kwa de Beauvoir, maisha ya kidunia yalikuwa ya kuvutia, yenye hisia nyingi na hayakuwa ya kudumu. Alitamani kuchunguza ulimwengu wa kimwili kwa ukamilifu, yakawa maisha yake, na hatimaye kuhamasisha falsafa mpya ya mapinduzi. Akibishana na mpenzi wake wa kimapenzi na kiakili Jean-Paul Sartre, de Beauvoir alichunguza hiari ya mtu binafsi, matamanio, haki na wajibu, na thamani ya uzoefu wa kibinafsi. Baada ya vita vya pili vya dunia, mawazo haya yangekuja kujumuika katika mtazamo wa falsafa uliounganishwa zaidi na kazi zao. Uwepo. Wakati mapokeo ya Kiyahudi Kikristo yalidai kuwa wanadamu huzaliwa na kusudi lililokwisha amuliwa, yeye na Sartre walipendekeza njia mbadala ya mapinduzi, kwamba wanadamu huzaliwa huru na hutupwa katika uwepo bila mpango wa kiungu. Kama alivyoeleza de Beauvoir, uhuru ni baraka na pia mzigo. Katika kazi yake The Ethic of Ambiguity, alidai kuwa jukumu letu kuu kimaadili ni kuunda maana ya maisha yetu wenyewe, huku tukilinda uhuru wa wengine kufanya vivyo hivyo. De Beauvoir aliandika, uhuru ambao una nia ya kukanusha, uhuru lazima upingwe. Falsafa hii iliwataka wanafunzi wake kukabiliana na ukinzani na hali tatanishi zinazotokana na matamanio yetu ya ndani na ya nje. Na de Beauvoir, akitafuta kusudi lake, alijiuliza, ikiwa kila mtu anastahili kutafuta maana ya maisha kwa uhuru, kwa nini alikuwa akizuiliwa na matarajio ya kijamii kuhusu kuwa mwanamke? Licha ya kuandika sana, kufundisha na kushiriki katika harakati za kijamii, hakueleweka na wenzake wa kiume. Alikataa malezi ya Kikatoliki na matarajio ya ndoa ili asome chuoni na aandike kumbukumbu za maisha, hadithi na falsafa. Hatari za kuchagua maisha hayo hazikueleweka na wanaume waliomzunguka, ambao walichukulia uhuru huo kama kawaida. Hawakuwa na hamasa ya kiakili kuhusu kazi za de Beauvoir zilizochunguza maisha ya ndani ya mwanamke pamoja na uhusiano wake wa kazi na ushoga. Ili kueleza umuhimu wa mtazamo wake, de Beauvoir alianza kuandika kitabu chake kigumu zaidi wakati huo. Kama vile alivyojenga msingi wa uwepo, sasa alitaka kufafanua upya mipaka ya jinsia. Kilichochapishwa mwaka 1949, The Second Sex, kilisema kuwa kama ilivyo maana ya maisha, jinsia haijaamuliwa kabla. Kama ilivyoandikwa kwa umaarufu na de Beauvoir, mtu hazaliwi bali hujengwa, na ili kujengwa kama mwanamke, alieleza, ni kuwa yule mwingine. De Beauvoir alifafanua hali ya kuwa mwingine kama kuwachukulia wanawake kuwa duni ikilinganishwa na wanaume waliowahi kufafanua na kufafanuliwa kama binadamu kamili. Kama yule mwingine, alidai kuwa wanawake walichukuliwa kuwa wapili kwa wanaume, kwa hivyo wakazuiwa kimfumo kutafuta uhuru wao. Jinsia ya pili ikawa mafundisho muhimu ya uteteaji wa wanawake, ikiwa na historia ya dhulma kwa wanawake na yaliyoshuhudiwa. Mchanganyo wa uzoefu wa kibinafsi wa jinsia ya pili na uingiliaji wa kifalsafa ulileta lugha mpya ya kujadili nadharia ya utetezi wa wanawake. Leo, mazungumzo hayo yanatafuta msimamo wa de Beauvoir kuwa katika kutafuta usawa, hakuna utengano kati ya falsafa na maisha. Bila shaka, mawazo katika ile jinsia ya pili yamepanuliwa zaidi tangu ilipochapishwa. Wanafalsafa wa kisasa wamechunguza njia nyingine ambazo watu wanawekwa kuwa wengine ambazo de Beauvoir hakuzitaja. Hii ni utambulisho wa kikabila na kiuchumi, pamoja na wigo mpana wa utambulisho wa kijinsia na kijinsia tunaoelewa leo. Amewahi kupatwa na madai ya unyanyasaji wa kingono dhidi ya wanafunzi wake wawili wa chuo kikuu. Ikapelekea kunyimwa leseni ya kufundisha kwa kutumia vibaya mamlaka yake. Kwa hali hii na nyinginezo, maisha yake ni ya utata, na kazi zake zinawakilisha hatua yenye mvutano katika mwanzo wa harakati za uteteaji wa wanawake. Alishiriki katika mijadala hii hadi mwisho wa maisha yake, akiandika hadithi, falsafa na kumbukumbu hadi alipofariki mwaka 1986. Leo, kazi zake zinatoa lugha ya kifalsafa na ya kuweza kufikiriwa upya, na hata kupingwa, jibu ambalo mwanafalsafa huyu wa mapinduzi huenda angekaribisha. Ikiwa unafurahia kujifunza kuhusu historia, jisajili kwa kituo hiki, kwa sababu masomo ya jana yanaweza kutusaidia kukabiliana na changamoto za leo.